wewe nani huyu anagonga mlango? Eh, takataka naitwa Gachagua. Oh, baba, si uwachi huyu jamaa ingie. Lakini Gachagua. Aomoshi, nini mbaya tena? Ruto anakonda, Gachagua ananona. Hapana, si ananona na pesa yake. Hizo ni pesa zetu. Yani ni pesa yenu? Swali. Batacheni aingie tu. This time round? This time round nini? It cannot work. Wewe pia wacha ujinga, ingia kwa class. Uhuru. Pass. Mpatie kiti akae. Anasimama. Hapana, mpatie tu kiti akae. Sasa atasimama hadi saa ngapi hawa? 15 minutes. 15 minutes yote, si atachoka. 1 hour. 1 hour, huyo sasa amekufa kabisa. Hapana, mtoto ya Sererak. Acha kujichocha hapa pia wewe, utakufa. Anaweka. Achana huyu abuweke kabisa. Na sasa niwaulize, mbona mtaki kumpea kiti? Digiji anakaa tu chief bwana. Sasa juu anakaa tu ka chief. Toboa, toboa. Uhuru. Sema. Nyamaza hapo bwana.